sana sana karibu sana. Aya aboika leo bazu bazu aboika leo haria haria huo. Aboika bazu haria. Wapatie hapo kwa maana waheshimiwa wanaingia wote. Aya igabazu haugete ine all the waheshimiwa. All the data mato nyo the debu itirio the idate guo. Na nituetele ile Sabina Wajiru wa Shere Wapindulu. Nimoe hari ili ya kia fiyo. Yeda ni mure hera waishimua ode waishimua ode. Lakini kwanza ni malizane na hawa. Sidiyo? Alafu tafadhali niongeze hii mic. Tafadhali niongeze hii mic. Hii mic imelipwa. Tufanya kazi bwana. Okay, don't forget. Amy, thank you so much. Niye jetago papasi mope. Ate jetago wao. Na gorago wako. Ateke. Kukulia Mworoto FM. Kwa jemudhe nye wa Monday. Ginya Friday. Tena mworoto kwa Mwosaina. Mwosaina Master. Tafareta kwa Mworoto Express. Toka kuinukia vega na karukega. Yeti kwa. Na Mworoto FM. Neo amwe aaria marugwa mete. Nasa Mikei. Kumuhe advert. Oguo ni maroga mete na aini aige mono aini ale twedete na aini gothi aini anini na aini ane aini anene kwoguo Mworoto FM turagwa kwau ni kwa mushieti guo enyitagira 98.1 kuma kiroko si hadathi na asara tusemana gya nao ateo. Ukame, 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 ate kuma kiroko vinashara ginyava inya siya kiroko tushpana ya nao nao enari kisi jana jogula joga apindu ee aya haya kuma la inya hari ginya amogo wajari tushpana ya nao kiki keke kia jono akare ze kengine chonjo aya ee usi hakana amogo wajari ginyava inyanya tushpana ya nao Yuliwa Christopher, yuliwa kala wa Christopher. Haya, sawa. Epo mama mugu wajari. Kumada inyanya ginya vai komiri, osema na gia nao. Jambu jaiza DJ na jari wa kanyue. Haya. He. Kono wakata umahamu tabo ini. Haya, ne sawa. Kumada uzai komi, ginya vai gire siya tuko, osema na gia nao. Papati mofa jena moga el master. Aha. Aya. Wewe ni gari mwana sabe ki pio. Ni gari mwana sabe ki pio. Kinya na ya uto kinya tanya bada mohajiri. Hebata. Nya bada mwana ya ke. Ate higire wena na ruta kopia. Dine mwane he. Nea na ya oki. Nea akare. Nea na mwane boss. Aya hoka. Tua kinya vay higire. Kuma vay higire siya tukori. Leo kinya siye hata kumaza ingere kinya zai za tole no ukaka gakoma etako joroge wa doktor joroge aya good haya he kumari uzai za to kumaza kinya zaadita kena te muaki nakona tabaye mwayake wako watigila ya wamboi waka mante kumaza ikumi kinya zina ni kwa yeke kakele pere kia kere kedu. Wewe upako wewe kinyago upako wewe na mekera t-shirt hiyo yake yule tabo tabo yake kire Kenya pekuo kire girinyita chika na uinoka print na uinoka wewe inoka gere no gere na tukagere ha kwa kuona huko ni wapira wewe. Thank you so much, thank you so much. Ndio ndio demo tere atagazi Mworoto FM kwa Mworoto FM ndio ikoretwa enyitirie Sami K na jirani na muno na toko pia na show ya breakfast. Kumunegera jabai haha dikomotegura one master dimwetaga master oka haa kaa baba itu edo gaithia doya nomero wetago karibu watu waroiro hoye watu waroiro nchukulia mkono juu jara guwa kogu tukaitha nyesi ya reyara ine neguwa
Ah, tiga makor. Oh, no, sio kita roya gua kau kamenya dana ya dapa. Oh ya gua kau igoro. Oh ya gua. Itu kau itu niar lagi. Bas. Itu tiga kau itu niar lagi. Kumadi na shara shiro shine gina gya thai ya nime tabo ine ya moroto FM no nitafarira ya dama jaroni ya jitago Henry Kissinger tuwe na ate tuwe na na jogu ere oke ere o motito no eroka ide tibuo ihe nyari ya jogu ide tikuwe gea okahora asanteni sana ibe ni vitu jitre ire jabeno wapi nduru ya Sammy K wapi nduru ya Sammy K ai Ose ni wewe wa Sammy K. Wapi nduru ya Sammy K? Wewe unapenda Sammy K mkono juu. Dabeno idete turadhimaga. Idete turadhimaga. Asante ni sana Sammy K na ya roho. Asante sana. Kwa konene na ikinyaru rengi urakinyukirie. Leo tugata. Thank you very much. Ona rile madhena maingi hatuchokagira hari atugate. Asante ni sana. Thank you. Unde na ihe nyauka DJ double the DJ ore twa tu. Murega. Murega rengi. Ni mo jeru waka juge? Mbodo jeru waka juge? Jeru waka juge? Ni mo na kihege ya kuwa? Geto double J. Na kihege ya ke? Hiki nige ya kuwa? Viago kopura. No ya no ya mzae. Hiki nige isi ya kuwa. Thank you. Aya, tena reporter vito, uka reporter na ihenya. Leta na kule. Jambo sana ruiru. Nie jitago ugure wa kangara ripota kuma guko county ni ya Kiambu Girifotera Muoroto FM. Asante sana 98.1. Ya asante sana. Thank you very much. Leo dakika igere idato na benekere my boss. Emwe. Oyo niwe my boss. Na ni kwa maruta wira nau. Karibu sana. Aria. Twende. Twende kazi. Ngomorega. Geria yogo moko na igoro morega rege. Nemoweke iki. Kiki, dia igua warga, Kiki ya Korea, Kiki. Jadi aku ke Kiki ya kehejo akaris. Nara kiri ya ga? Dah mulai dia, nawi Kiki kiri. Agak tiga tiga kilo ke? Nanti orang jadi kilo sih kan? 150. Ena kilo, asa tiga tiga kilo 15. Okey dia orang itu angope. Oyo. Kaya. Chokia gazo on behalf of Muoroto FM. Thank you so much. Odo wabere ni goetro na mugoka. Thank you so much. Sammy K ni goto consider Twitter partner ya kuthe ni waigogo na rere. Na nitukenete na tukashokia gazo. Muoroto FM weko dogeta kwa Kiambu County. Enyi itagira 98.1 FM. Kodogotawa Mount Kenya Region 94.6 FM, Rift Valley Region na 107.8 FM. Ogwene kugawe matona masio mothe na utuamu kire. Hado ine Fisco Africa. Jemaso wakaria gado. Nego koromare amwe our partners. Thank you so much, Madam Chabza and your company. Asanteni sana. Samikia hii, nedato mwone munene vitu. Nenasekia kuyagiri ganari mwe. Nego konegera. Asante sana. God bless you so much. Wow. Atere, nemoigu wa Muoroto leto supporti jabeno. Wapinduru ya Sammy K. Thank you so much. Tupigie makofi tafadhali. Tuko na kampuni ingine inaitwa Hawa. Wanaitwa